Pendwa na bai, karibuni tafakari neno la Mungu ambayo tumelisikia la Dominika hii ya 16 ya mwaka B wa kanisa. Sikia katika somo la kwanza ule utume mzito wa nabii Yeremia anaofanya sasa kwa watu wakubwa, kwa makuhani. Anakemea, anakaripia, anaonya katika mambo mengi ambayo makuhani wamekuwa wakiyafanya ambayo si sawa, yakiwatawanya, yakiwavuruga, yakiwapeleka mbali wana wa Mungu na Mungu wao. Kini tumtambue huyu Yeremia. Yeremia alikuwa ni kijana mdogo ambaye kwa kweli wakati anaitwa kuwa nabii, kati ya visingizio vyake vikubwa alisema, mimi ni mdogo, siwezi kufanya kazi hiyo nzito mbele ya wakubwa wangu na wazee hawa wa Israeli. Lakini Mungu alimwambia, wewe fanya lile ninalo kuomba mimi ulifanye, na yote yanawezekana. Kwa hiyo Yeremia alifanya kazi katika wakati mfalme Yosia akiwa na miaka 3 ya uongozi wake. Na alifanya kazi katika kipindi kigumu, kama alivyosema kuwa jamii ya Israeli ilikuwa imeshaharibika, imevurugwa kwa mafundisho ambayo si sahihi, na wana hao wa Israeli walikuwa wanaishi kama vile hawana Mungu. Kifupi ni kwamba walikuwa wanaabudu miungu ya uongo. Walikuwa wanaabudu miungu ambayo si sahihi. Miungu ambayo haina tija katika maisha yao. Baada ya kifo cha Yosia, aliyeshika madaraka yake alikuwa ni mfalme Yehoyakimu. Yehoyakimu anakuja kuchukua nafasi ya baba yake, na inakuwa tu ni baada ya miezi 3 baada ya kifo cha baba yake yeye anaingia madarakani. Yeremia kwa nyakati hizi, kama alivyofanya kwa baba yake Yosia, anaendelea kufanya pia hata kwa Yehoyakimu, kuwaambia makuhani, wafalme na watu wote wenye madaraka katika kanisa kuwa wanakosea, wanafanya vibaya, wabadilishe mienendo yao. Kama hawatabadilisha mienendo yao, basi Mungu atawaadhibu, Mungu atawafukuza katika nchi yao, Mungu atanyang'anya mamlaka yao. Lakini hayo yote wakawa bado hawaelewi. Wakati wa kipindi hicho akatokea mfalme mwingine ambaye anaitwa mfalme Nebukadnezar. Mfalme Nebukadnezar ni mfalme aliyekuwa wa kutoka huko nchi ya Babeli. Na ndipo alipokuja, alipoona wanavyoishi wale wana wa Israeli, aliangalia, na kwa kweli tuseme wazi kuwa mfalme huyu ni kama alitumwa na yeye na Mungu kwa namna fulani kuja kuliharibu taifa la Israeli. Nebukadneza alipofika, kitu cha kwanza alichokifanya, alitembelea katika nchi ya Israeli yote. Na alipotembelea kule, alichagua watu wote wenye elimu, akachukua watu wote wenye akili, na akawapeleka kule katika ufalme wake, yani kule Babeli. Alipowapeleka kule, aliwaamuru wapewe chakula kizuri, kinywaji kizuri, sehemu ya kulala nzuri, ili waweze kuliandaa kule Babeli uwe ni ufalme mkubwa ambao utakuwa umejaa watu wenye akili na watu ambao wanaweza kufanya jambo moja zito kwa pamoja. Na aliwaamuru wafuasi wake wawafanyie hayo mambo hao watu waliowachukua kutoka kule Israeli au Yuda. Na kati ya hawa ambao walichukuliwa huko, alikuwepo yule kijana Danieli, lakini alikuwepo pia Shadrach, Meshaki na Abednego.
watu ambao tunawasikia sana katika maandiko matakatifu. Hao walikuwa ni vijana wenye akili, walikuwa na utambuo mzito, waliokuwa kwa namna fulani ilikuwa ndio mategemeo ya baadaye ya taifa la Israeli. Yeye huyu Nebukadneza anawachukua hawa na anawapeleka kule na anaamuru wafanyiwe kila kitu ili watengeneze taifa lingine kubwa. Walipoenda huko wakakaa kule, basi Nebukadneza akarudi Israeli na akaanza kuisambaratisha Israeli, kwa sababu wote waliobaki ni wale waliokuwa hovyo, waliokuwa wanatenda dhambi, waliokuwa wasikilize neno la Mungu na kadhalika. Kwa hiyo akaanza kutia moto mji wa Yerusalemu. Wakati mji wa Yerusalemu unatiwa moto, tayari Ezekieli alikuwa kule Babeli, na Mungu kwa namna ya pekee alimuotesha, alimuonyesha ile picha jinsi Israeli inavyoungua, Israeli inavyoteketea, Israeli inavyoisha. Alipokuwa akiangalia hivyo, Ezekieli aliumia sana, akaamua kutoka kwenda kupambana na Nebukadneza kule ili kuliokoa taifa la Israeli, lakini ilikuwa haiwezekani. Moto uliendelea kuchoma na hali iliendelea kuwa mbaya. Kwa baada ya miaka kama 10, taifa lile liliisha, liliangamia, likaondoka. Na ndio sasa tunapata ujumbe ambao baada ya hapo wana wa Israeli, manabii wengine wamekuja kumueleza wana wa Israeli sasa wanarudishwa utumwani, wanarudishwa katika nchi yao baada ya kuwa kile kizazi chote kiovu kimekwisha. Tunajifunza nini katika somo hili? Tunajifunza kuwa hata sisi tukiendelea kushupaa katika maovu, tukiendelea kung'ang'ania dhambi, tukiendelea kung'ang'ania katika utamaduni wa dhambi, hakika tutatendwa kama wana wa Israeli. Inawezekana pia tusitiwe moto hivi kama tunavyoona tukachomwa, lakini tutachomwa na taabu mbalimbali za ulimwengu. Tutachomwa na mahangaiko ya ulimwengu huu. Tutachomwa na adha mbalimbali za ulimwengu. Kwa ni budi basi hata sisi tukamgeukia Mungu. Wakina Yeremia wapo hata leo, wanaendelea kuhubiri, wanaendelea kutoa angalisho kuwa fungeni ndoa. Lakini wapo ambao hawasikii, wanampuuza, kama ilivyo hata Dominika iliyopita, jinsi ambavyo Amosi ameenda kuambia kule ufalme wa kaskazini, lakini bado walikataa. Wakina Yeremia wapo katika ulimwengu wa leo, wanatuonya tuendeni kwenye jumuiya ndogo ndogo. Lakini tupo ambao labda tunaonekana kama tumeweka pamba masikioni, hatusikii na hatutaki kufanya. Kina Yeremia wapo wanatuambia kuwa tusali katika familia, lakini tupo wengi ambao hatusali na tunaendelea tu, tunaona maisha yanaenda. La msingi kwetu kuwa tunalala, tunaamka, tunafanya kazi zetu, na jioni tunaingia tena kitandani, basi hiyo inatosha. Lakini hatuangalii maisha yetu ya kiroho, hatuangalii thamani kubwa ya Mungu wetu ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana tunashindwa kuitikia mialiko ya manabii wengi kama ilivyokuwa enzi za Israeli nyakati zile. Nini tunachotafuta kama tutaki kugeuka? Tunatafuta kuchomwa moto kama ilivyokuwa Israeli. Tunatafuta kuangamizwa kama ilivyo taifa la Israeli. Basi ni mwaliko wangu kwenu, Mungu akutuumba ili atuangamize. Mungu akutuumba ili atuchome moto. Ila Mungu ametuumba ili tuishi. Tukishaishi tumfahamu yeye, tumjue, tumpende, tumtumikie, na mwisho tuende kwake mbinguni. Kwa tuone thamani kubwa ya kugeuka. Yeyote anayekuja kukumbusha juu ya habari ya kusali jumuiya ndogo ndogo, tambua kuwa huyo ni nabii Yeremia. Anagonga kengele hiyo kwako. Anayekwambia juu ya kufunga ndoa, mwambie huyo ni nabii Yeremia. Sikiliza neno lake na alifanyie kazi. Anayekwambia kuwa sali katika jumuiya au ishi katika familia kwa uadilifu na haki, huyo ni nabii mwingine. Tuwapokee na tuyafanyie kazi mawazo yao. Katika somo letu la pili tumesikia linatoka katika kitabu cha Waefeso
naye Paulo anavyoandikia Waefeso anawaambia kuwa ninyi mliokuwa mbali sasa hivi mmekuwa karibu. Na kitu kicho tuunganisha ni damu ya Kristo. Sababu yake ni itukua. Huko nyuma kulikuwa kuna mtengano mkubwa kati ya Wayahudi na watu wa mataifa. Wayahudi waliona wao ni taifa teule lenye maana na lenye thamani kubwa. Waliwapuuza, waliwabeza, waliwaona kuwa hawana maana yeyote hawa watu wa mataifa mengine. Lakini Yesu alipokuja ametuunganisha sote kwa damu yake, yani kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Lakini maisha yake ni alama wazi kuwa amekuja sio kutenganisha bali kuunganisha. Mimi na wewe ni nani tunawatenga wenzetu? Kwa nini tuwatenge wageni? Kwa nini tuwatenge watu wa kabila jingine? Kwa nini tuwatenge watu wa ukoo mwingine? Kwa nini tutengane? Kumbuke baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, kwa dhambi ya utengano haiishi katika kuwatenga au wale au wazungu sisi wa Afrika. Baadaye tutaingia ndani ya Uafrika wetu. Sasa hivi kwa nyewe wa Nigeria sisi wa Tanzania. Tutatengana hapo itatosha. Tutasema nyewe wa Zanzibar sisi wa Tanganyika. Na mkirudi Tanganyika mtasema sisi wa Dodoma ninyi wa Sukuma. Ukitoka kwenye huo Dodoma nasema mimi ni mgogo wa Bahi, wewe mgogo wa Mpwapwa. Na nyewe wa Mpwapwa mtatengana hivyo. Dhambi ya utengano inaenda inakula mpaka katika familia na inakula mpaka wewe mwenyewe binafsi. Utajikuta kuwa unajikataa wewe mwenyewe. Mimi kweli ni hivi? Mimi sio mwenyewe. Ni dhambi ya utengano. Lazima katika maisha yetu tuipige vita, tuiue dhambi ya utengano. Tusitengane au kimadhehebu, kidini, kikabila, kinini, tuwe wamoja. Taifa hili liliasisiwa katika swala la kuwa hata na lugha moja inayotuunganisha wote ili kuleta amani, kuleta upendo, kuleta mshikamano, kuleta furaha kati yetu wa Tanzania. Na niombe basi hata sisi tupendane. Tukianza kubaguana hapa kwa itikadi za dini au kwa itikadi mbalimbali tunazojua sisi wenyewe, hatufiki mbali, tutapotea. Na ndio mtengano ambao umewala ndugu zetu majirani, wanateseka, wanahangaika, au waliteseka, wakahangaika kwa sababu ya kutengana. Tusitengane. Katika somo letu la Injili, tunamkuta Marko naye anatupa mafundisho mazito. Kumbuka wazi, Dominika iliyopita tayari huyu Kristo aliwatuma wanafunzi wake. Baada ya kukaa nao miaka ya kutosha, aliamua kuwatuma waende wakafanye kazi, wakafanye utume nje ya yeye. Nendeni peke yenu mkafanye kazi. Lakini akawatuma wawili wawili. Wale waliosali Jumapili iliyopita watakumbuka somo hili. Ambao hamkusali, sikilizeni maelezo hayo sasa. Alipowatuma akawaambia, akawapa masharti. Akaambia viko msichukue kitu chochote lakini fimbo na kanzu yenyewe vaeni moja. Mtakako kwenda huko akiwakaribisheni sawa, wasipowakaribisha haya shauli lao, kunguteni mavumbi niendeleeni na utume. Leo mitume wanarudi, wanaleta ripoti, wanaleta taarifa, wanaleta ujumbe walioupata baada ya kutumwa. Lakini wanapoleta utume taarifa hiyo, wanaleta taarifa wakati Yesu amezungukwa na watu wengi. Yupo katika sehemu ambayo haina utulivu. Watu wamemzonga. Anawaambia, tulieni. Twendeni sehemu ya faraga. Ripoti hizo mkanipe ukule. Lakini anaambia kwa neno zuri kabisa la faraja, mkapumzike kidogo. Kwa sababu kila anayetenda kazi anahitaji mapumziko. Basi wanajitenga na wanaenda huko. Wanapoenda huko wanaanza kutoa ripoti ya yale ambayo tayari wameyafanya katika kazi waliopewa. Wanakuja watu wanamzonga tena, wanamtaka Yesu kwa sababu wana shida. Yesu anakubali tena kuwaacha wale aliowaita wapumzike nao, anaenda kuwahudumia
au wengine wenye mahangaiko. Tujifunze kuwa wahudumu wetu wa kiroho tulionao, mapadri, watawa, makatekista, ni watu wanaofanya kazi kubwa katika kanisa hili. Na hawa watu kwa kazi wanayoifanya wanahitaji mapumziko. Na mapumziko hayo, wanapokuwa katika mapumziko yao, wakati mwingine kuna shida zingine kubwa zinatokea, au za ugonjwa, au za mashauri, au nini. Wanakuwa tayari hata kuacha hayo ili waende wakawasikilize watu wengine. Huu ndio muundo wa kanisa Katoliki. Hii ndio taratibu ya kanisa Katoliki. Tunasikiliza wote, tunatoa ushauri kwa wote, ili mradi tu mtu awe na nia njema katika kutafuta hicho alicho nacho. Kwenu ninyi mnaopokea kipaimara, mnapewa utume huo mkubwa leo kwa kuimarishwa, kwa kupewa hiyo sakramenti, ili muende mkawahudumie watu. Mtakapohudumia watu, mfanye hivyo kwa upendo mkubwa na amani tele, ili watu kweli waguswe na maneno yenu, waguswe na matendo yenu, na wamfuate Bwana. Mtahitaji mapumziko, lakini watu wakiwahitaji wakati wowote, wahudumieni, kwa sababu kikubwa kinachofanyika sasa hivi ni injili ya matendo na wala sio maneno tena. Wanadamu leo wamechoka kusikiliza maneno ya kuwa na kupenda. Tayari tumewaachia hilo neno kupenda watu wengine. Sisi tunatakiwa kuishi upendo kwa matendo. Nendeni mkafanye hivyo. Sakramenti ya kipaimara mnayoipokea sio tu zawadi kutoka kwa Mungu, lakini ina wajibu wa ninyi kuitendea kazi. Na kuitendea kazi ili kweli neno la Mungu liendelee kuhubiriwa. Kwa hiyo yale yote mliofundishwa, ambayo mmeyapokea katika mafundisho yenu mliopita, yawasaidie kukua kiroho. Yawasaidie kuendelea kuwaimarisha wengine wawe kama ninyi. Nikiamini na kuongozwa kuwa, najua kuwa mmefanya vyema hata kufikishwa katika hatua hii ya kuipokea hii sakramenti. Hii sio sakramenti ambayo mtu yeyote tu anaweza kuipokea, ila wale kweli waliothibitishwa kuwa wanastahili kuipokea hii sakramenti. Na hii sio, haigawiwi tu kama vile kitu kingine cha kawaida tu, mtu anaweza kugawia biskuti, pipi na nini. Hapana, hii ni sakramenti ya kanisa. Ni Kristo mwenyewe ambaye anatoa kwa ajili yenu. Fikirini kwa makini juu ya habari ya uzito wa sakramenti hiyo. Tafakarini sana na chukueni hatua za kutosha kuishi ndani ya sakramenti hiyo. Mtapaswa zaidi sana kuonyesha jitihada zenu katika masuala ya sala, jitihada zenu za kushiriki jumuiya ndogo ndogo, jitihada zenu za kushiriki katika mambo mbalimbali ya kulijenga kanisa. Mtahimizwa kwa namna moja au nyingine kusoma sana, sio tu Biblia, lakini pia hata masomo mengine, ili mpate maarifa ya kutosha ya kumpambanua huyu Mungu na kuwa Mungu anataka nini kwenu. Kwa hiyo basi, niwaombe sana kujitahidi katika kumtafuta huyu Mungu ambaye anapatikana katika hekima kubwa katika neno lake, lakini pia katika sakramenti zake. Kwa hiyo hiyo moja ya kipaimara mnaipata leo. Sasa nami nijiridhishe kidogo juu ya safari yenu mlioifanya ya mafundisho, na mimi nipate kidogo kuwa